wabi tu Slay Queens wenye wako na Ivasha. Slay Queens wanale imeisha Rudini ama Rudeni ama wapi Rudeni Nairobi Oinjo wanale imeisha kabisa. Sasa Slay Queens wote wa Nairobi warudi Nairobi waombe Uhuru Kenyatta next time wapate rali tena. Amani aje. Najua umekula huko ya kutosha. Kama ulikuwa Slay Queen, sasa hivi naenda kununua nyumba yako. Naenda kununua ploti yako peke yako kama Slay Queen. Wazungu pia wanarudi kama wako account tupu.